Kwa nini? Kwa nini nimeenda kwa baba? Kwa nini nimeenda kwa baba? Mnafikiria mimi ni wazimu? Mtu ambaye nipigania mpaka nikasimama hapa. Mtu ambaye alipigania mpaka tukaketi hapa. Mnajua yeye alifanywa namna gani kwa sel? Mnajua yeye alipigwa wapi? Saa zingine mkiona baba akifanya hivi mnafikiria nini? Hiyo yote ni yale majeruhi ambayo alipigwa nao na wale waliokuwa wanyao. Alafu kuna maumbwa zingine. Kuna umbwa zingine. Semeni umbwa. Semeni dogi. Wanaanza kusema Raila. Hata they cannot pronounce his name. Wanasema Raila, Raila. Kumanina zao. Wengine wako na kichwa kama ya ngiri na meno kama ya nyang'au. Wanaenda kuongea mambo ya baba. Tumutu ingina hata nikiona naweza piga teke namna hii. Mnamjua hamumjui? Kwa kitu ingine kanakaa kama mavi ya usubui. Kanaenda kusema ati Raila is planning. Planning mama yako. Mnasikia mziki? Nimalizie niendelee mambo ya askari. Askari saizi country. Askari anatumiwa kama mtumba. Askari imechukuliwa. Askari anakaa kama nyang'au. Baba, ukichukua serikali tutataka askari pia andamane na wao na civil rights ya kugoma. Semeni askari wagome. Inspector of police ambaye ni graduate ama a graduate constable na kasi moja anakula mshahara ya inspector na moja anakula mshahara ya constable na wako na jukumu ya kulipa help loan. Ukiona askari saa hizi ukienda kuishi mahali waenda utembee mahali police officer stay today and cut, utakuta nyumba moja inakaa askari sita. Askari wanafanya kazi bila allowances. Alafu wanaambia kwenda piga risasi. Kumani na zenu. Ya mwisho. Nikisema kitu mnarudia. Wa Pokot. Mnasema hey, Pokot. Marakwet. Samburu. Turukana. Hao sio binadamu. Badala ya kupeleka chakula na Wajackoyah, Wajackoyah, mambo mawili.